Eh? Nini unafaya huku? Aisi, mimi niko maziara tu mzee, niko tu unatembea tu hivi tu mtatu yani. Ati unatembea hivi. Eh, mimi nimeona leo. Nini unafanya huku na huku siku? Fanya masomo mzee. Mimi niona leo acha nitoke nifanye. Unafaya? Eh? Masomo hai, matizi. Umetoka wapi umechapa hivi mzee? Nilikuwa katika kazi nyingine hapo. Nikasema acha at least tokee leo. Eh, mtaa tu nio ni mzuri. Kushoka kuna kitu unafuata. Nani hivi? Alao kushoka kuna kitu unafuata. Mimi nitafuata nini? Nini sina nifuate? Kwanza leo umevaa hii. Eh? Mimi sasa nini? Sijaona na hii. Hii sasa inaitwaje? Nini sina? Hii ni ngepa tu acha. Oh, hii ni ngepa. Sasa nini unafanya huku? Si nimekuambia ni maziara tu natembea tembea tu ni masomo. Ni maziara, kushoka maziara. Sema tu kweli, juu kuna msupa nimeona akipita hapo. Sema tu kweli. Sina wanaume. Sina wanaume, kuna kimsupa kimepita hapa hivi. Na kuanga mali bana. Niambia tu kweli. Sasa unajua? Basi. Sasa mimi huyo demu mani mimi kuna vile anakuanga nimemcrashia. Hata umemcrashia mzee. Hata umemcrashia. Ni smoke ibu. Kwani si wote tutamcrashia? Usikia hadi mimi she's my crush mzee, the love of my life. Niwaje mchezo. Ha? The love of my life. Wewe ulimcrashia lini wewe? Last week but one. Na kama hujai muoi ni waona ni huko kwenyu. Utai muoi kwe? Alafu nasikia anakuanga na boy. Hezi, wewe hiyo story sasa umeanza kuleta watu tutakosana sasa. Unaniambiaje akona boy ama ndo unataka sasa wewe uende ufike mbele yangu? Asi unaelewa tu. Lakini sasa sijui. Lakini wewe uko shote zana ile mali mzee. Mzee mimi nani mimi mzee mimi? Ya ya ya. Mimi naweza driver design nyingine anaweza mzee. Uwezi bro. Nani nani? Nani? Ai ya ya ya. Uwezani. Nini unasema mzee? Uwezani na mali. Yuma yote. Eh. Chakusha unaweza. Sasa ndio mimi nakwanga nimemcrashia mbaya mimi. Wala. Mimi I can die kwa mimi kusema tu ile. Wala. Eh. Utezana na yule mwanamke unanipatia pani. Nimesikia mnaniongelelea. Hapana, ai tunakuongelelea aje sasa? Nani anasema anaweza niwai? Ai hakuna, nani? Na niko serious, alafu muongee kwa huyu anasema anaweza niwai. Kwa huyu. Oma bana. Wewe muongee mbio. Kwa serious, nitakupiga. Nani anasema anaweza niwai? Mimi sijasema mimi. Alikuwa huyu. Mimi sijakuongelelea wewe, mie wewe. Wewe unakataa. Umesema you can die for her. Serious. Umesema you can die for. Kuna sema unamtaka. Ulikuwa unasema unamtaka. Hamisi Mrundo amesema hivi. Alikuwa anasema anakutaka. Wewe si ulikuwa unasema unamtaka. Wewe huyu. Kama kimeumana. Wewe koma bana. Ulikuwa unasema sasa unaweza kufa juu yake. Nani? Ati unaweza kufa juu yangu. Hiyo ni uongo. Alikuwa anasema anaweza kufa juu ya? Anaweza kufa juu yangu. Hiyo ni uongo, mimi sijasema hivyo. Hata wewe unaona wewe ni mkubwa kuliko mimi. Wewe ni kama ni mzazi wangu. Ati mimi ni mkubwa kama mzazi wako. Eh, sasa si hata huyu ndo amesema hivyo. Tumeenda kusema nini? Amesema hivyo mwana. Cheki, achana naye. I can die for you. Kwa serious? Yeah, I can die for you. Kwa serious? Ndio. You can die for me. Yeah. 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 I wonder. Oye. Nikusema ukweli hapa mimi nimekupenda. Bana ukichungulia moyo wangu mimi nimekupenda haki. Nimekugracia.